Karibu sana kwenye channel yetu kwa mara nyingine tena. Karibu wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka catalog kwenye WhatsApp ya biashara. Catalog ni bidhaa zilizo katika mpangilio fulani ambazo mtu akiingia kwenye WhatsApp yako basi ataweza kuziona moja kwa moja. Unagusa hivi vidoti vitatu hapa juu. Baada hapo unaingia kwenye business profile. Baada ya kuingia kwenye business profile, unakuja tena unaingia hapa kwenye catalog. Umeona? Baada ya hapo utaweza kuziweka bidhaa zako kwa hapa. Unagusa, ita create catalog. Sasa unaona hapo. Baada ya hapo utaweka picha yako ya biashara. Hapa utaweka mfano, hapa naweka hii wauzaji. Picha moja tunaweka hapa, naweka wauzaji wa katani. Hapa naweka description, wauzaji wa suti. Alafu hapa chini namalizia more field, na jaribu kuangalia hapa kuna link, kama una link website yako. Baada hapo unabonyeza neno save. Baada ya kujisave utaona moja kwa moja imekaa kwenye sehemu ya catalog yako, na mtu akiingia kwenye WhatsApp kupitia namba yako basi moja kwa moja ataweza kuona bidhaa zako. Karibu sana, usisahau kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Karibu sana.